Nimejam kwa sababu kuna jirani fulani ametufungua na imebidi nimetengeza posta. Unajua majirani wengine wamekuwa so boring, so nagging, so wanatufungua. Imebidi nimetengeza posta hapa hivi. Hii posta nataka kuenda kumwekea kwa mlango, alafu kwa sababu ametuzoea. Yaani uwezi kuwa unatuzoea bila kufikiria kila siku wewe kila siku kelele, kila siku kelele. Sasa nibidi niende niweke hii posta kwa mlango, akikuja jioni aipate. Hatuwezi kuwa tunaishi hivyo kama jirani. Hatuwezi tuna tunaishi hivyo, wengine wanajua tuko hivyo, lakini mtu anakuja anatuzoea vibaya. Kwa hivyo hii posta ambayo nimetengeza hii nataka kuenda kumwekea kwa mlango. Sababu ametuzoea huyu Njoroge hawezi kuwa tunatuzoea hivyo. Kwa hivyo wacha tuende tumwekee hii. Iwe kama ni warning. Iwe kama ni warning, nimeamua kumpelekea warning leo. Kama tuende nimwekee kwa mlango. Kama yuko kwa mlango ama yuko sasa kipitiwa kama. Wewe mtu hapa. Wewe Njoroge. Mtu hapa. Kuna kama yuko kwa nyumba. Hayuko. So namwekea hii posta hapa. Akikuja jioni itabidi mpate. Itabidi nimwekee posta kwa mlango. Mimi unajua sasa nimeongea na yeye, nimemtembeleza kila siku, nimemtembeleza kila siku. Kama asiki sasa tutafanya nini? Nimwekee posta. Acha nimwekee posta. Hatuwezi kuwa tunaishi hivyo kwa sababu jirani huwezi kuona unanisumbua kila usiku. Acha nikuwekee posta hapa. Hii posta nakuwekea, nataka nione kwenye namwekea vizuri. Akikuja jioni ameipata. The first thing ambayo anapata nayo posta. Wewe Njoroge, huwezi kuwa tunatuzoea hivi. Hatuwezi kuwa tunaishi kama watu ambao yani nimekasirika. Miezi ngapi nimeweza kumwongelesha? Miezi ngapi nimeweza kumwongelesha? Kama asiki sana tafadhali. Hiyo acha nimwekea posta. Acha nimwekea posta hapa yenye inasema vile ambavyo ametumwa. Haifaji hata kwa kuhakikisha kwamba posta inashika bila hata. Posta lazima ishike hapo. Akitoka church nimesikia ameenda kabisa ataipata. Hii posta. Hii posta sisi kama anaiona. Hii ndio posta ambayo nataka kumwekea hapa. Lazima ishike. Haya fanya ati lazima hii posta yangu ishike. So akikuja jioni aipate. Unaona? Hii posta lazima akikuja jioni aitoe hapa yeye mwenyewe asome kwa sababu nimejaribu kumwelekeza kila siku. Asikie. So what I do? Wacha niweke posta hapa. Akikuja akikuja anaito aisome yeye mwenyewe. Akikuja anaisome, sawa? Akikuja asome message ambayo nimemwandikia hapa kama jirani. Hii ndio message ambayo niko nayo kwa Njoroge. Tuma hadi upatie mimi. Tuma hiyo posta. Inawezekana? Ndio. Let's go. Aye. Akikuja ipate.